Katika video hii nitakuonyesha namna ambayo unaweza download na kuinstall external fonts katika kompyuta yako ili uweze kuzitumia either kufanya graphics designing kwa kutumia Adobe Photoshop au hata kufanya typing katika softwares mbalimbali za kompyuta, kwa sababu unaweza ukawa una software kwa mfano Adobe Photoshop, lakini baadhi ya fonts ambazo ziko katika Adobe Photoshop by default unaona sio nzuri, na kuna sehemu unaona kuna fonts ambazo wewe huzioni katika kompyuta yako. Sasa kuzipata fonts ambazo ni nzuri, unaweza ukazitoa katika sites mbalimbali. Kwa mfano kuna Disney fonts, hata kwa kutumia Google kuna Google fonts. Kwa mfano tukianza na hizi fonts za Google fonts, utaandika hapa Google fonts, then ukishaingia uta click hapa kuona hizi Google fonts. Na fonts huwa ziko nyingi duniani, kuna maelfu ya fonts, lakini kila fonts inakuwa inajulikana kutokana na jina lake. Kuna fonts kama Poppins, kuna hii Noto Sans PUH, kuna hii Roboto, kuna hii Noto Sans Baliness. Kuna fonts nyingi. Kwa hiyo utaweza kuona fonts ambayo unayoitaka, then utaweza kuchagua, na kila fonts inakuwa katika styles tofauti au katika versions tofauti. Kwa mfano unaweza kupata fonts, kwa mfano nikisema hii fonts ambayo inaitwa prompt, unaona hapa ina styles 18. Yani styles kwa maana kwamba fonts moja inaweza ikawa italic, inaweza ikawa hiyo ikawa bold, tena inaweza ikawa bolded katika pixels tofauti. Yani inaweza ikawa imekolea sana au ni nyepesi au imekolea kawaida na style nyingine mbalimbali. Kwa hiyo kwa hapa katika Google Fonts unaona hizo zote ni styles za hii fonts ambayo inaitwa prompt. Kwa hiyo ukitaka kudownload baadhi ya styles, basi hapa kuna option ya kuadd hiyo style ambayo unaitaka, then utaikuta hapa kwenye hii downloads dashboard. Kwa mfano ukianza ukaadi hii, ukaadi labda na hii, unaona huku kuna hiyo ready symbol inaonyesha kwamba hizi umeshaziselect, au unaweza ukadownload hii family nzima, ni kudownload hizi fonts na styles zake zote. Kwa hiyo ukiingia hapa unaweza ukadownload hizi styles zote ambazo umeziselect, au ukadownload hii family nzima. Au kama unafanya web development, unataka kuformat baadhi ya text katika web page, unaweza ukacopy link ukaenda kuipaste pale kwenye header, then ukaanza kuitumia hiyo fonts ikawa loaded katika hiyo web page. Lakini hapa ukisha download, basi hiyo fonts itaenda moja kwa moja katika kompyuta yako kama zip file. Lakini pia kuna site nyingine unaweza kupata fonts nzuri ambayo inaitwa Disney. Unaweza ka search hapa Disney fonts, then ukishaingia hapa katika Disney fonts unaweza ukaona kuna fonts nyingi, fonts nzuri ambazo utaangalia ambayo unaipenda, then ukaidownload hapa. Na hapa katika Disney fonts wameweka kabisa na category za fonts tofauti. Kwa hiyo unaweza ukachagua fonts ambazo ni handwriting, yani fonts ambazo kama zimeandikwa kwa mikono ambazo zinaonekana very beautiful. Kwa hiyo unaweza kuona hizi zote fonts zimeandikwa kama ni fonts kama vile fonts ambazo zinaandikwa kwa mikono, kwa zinakuwa zinaonekana kama hivi. Kwa hiyo hata pia ukija hapa, ukija hii sehemu ya style, bado unaona kuna categories mbalimbali za fonts. Kuna fonts ambazo kama unataka 3D fonts ambazo ni za cartoon, fonts za music, fonts za typewriter, fonts mbalimbali. Kwa mfano fonts za sports, kama hata unaingia hapa fonts za movies. Kwa hizo zinakuwa ni fonts ambazo zimetumika kuandika title mbalimbali za movies. Kwa mfano hii Kung Fu Master, unaona fonts hapo imeandika hii neno Black Widow na zingine. Kwa uta download hiyo fonts. Sasa ukisha download utazikuta fonts zako katika kompyuta yako zikiwa katika mfumo wa zip files. Kwa hiyo ukitaka kuinstall fonts fulani, kwa mfano hii Shalma fonts, click hapa, utanzip hii. Kwa mfano hii Hello Kitty, click hapa, then click hapa, itakwambia install. Kwa hiyo click hapa install. Kwa hiyo itakuwa ishaingia katika kompyuta yako. Sasa ukitaka kuinstall fonts nyingi kwa wakati mmoja, kwa mfano hauwezi kuwa na install hizi fonts moja. Kwa hiyo kwa mfano unataka chukua hii lato, unakuta ina versions au zile styles tofauti. Kwa hiyo utaziselect
hizi styles zote uta copy then uta paste hapa. Kwa utaingia kwenye hii noto yenyewe, uta select ambazo ni fonts. Kwa hiyo nita select sababu sio fonts, then nita copy hapo, then nita paste hapa. Kwa hiyo nikishafanya hivi, unaweza ukaziselect hizi zote, uta select hizi zote, then uta right click, uta install. Kwa unaona fonts zote zile zinaanza kuingia katika kompyuta yako. Kwa hiyo sasa ukisha install fonts kama hivi, utaingia katika Adobe Photoshop. For let's say unaandika neno, kwa mfano naandika mimi naandika labda 99. Kwa hiyo sasa ukishaandika hivi, unaweza kaenda hii sehemu ya text, afu hii sehemu ya fonts. Kwa unaweza ukaona fonts zako huko ndani ya Adobe Photoshop, ambapo kuna fonts nyingi ambazo zingine zilikuwa humu na zile ambazo umezinstall. Sasa kujua ile fonts ambayo umeinstall ambayo unataka uitumie, utaijua kwa kuangalia jina lake. Kwa mfano hii robot niliinstall, hii poppins niliinstall, na hizi fonts nyingi. Sasa kuna fonts nyingi, hauwezi kuwa una search kila saa. Kwa hiyo zile fonts ambazo ni favorites kwako, ambazo unapenda kuzitumia mara kwa mara, zile fonts chache ambazo unapenda kuzitumia mara kwa mara, unaweza ukawa unaziwekea hizi style kuzifanya kama ni favorites kwako. Kwa mfano labda nataka hii Balgat niyo naitumia, labda naiwekea star, labda nimeitumia katika project fulani, nimeona ni fonts nzuri, kwa nataka niwe naikumbuka, hii niweze kuitumia next time. Kwa hata essential tunaweza kaiwekea. Kwa kujua hizo favorite fonts, utakuja hapa kwenye fonts, hapa kwenye star, utaona zile fonts ambazo umeziwekea star, ambazo unapenda kuzitumia mara kwa mara. Ukitaka kuiondoa, utaiondoa hapa. Lakini pia unaweza ukaselect hii poppins, ukaona sasa zile styles zake ambazo tuliona pale. Kwa hiyo kwa mfano ukitaka iwe bold, ukitaka iwe light, inakuwa light, ni hiyo fonts moja. Alafu hizi ni zile styles zake. Ukitaka iwe medium, kwa mfano unaweza ukaselect font nyingine, kwa mfano labda hii roboto, unaona kitaka iwe italic, inakuwa italic. Alafu ukitaka iwe thin, inakuwa thin. Kwa hiyo hii ni namna ambayo unaweza ukainstall au unaweza ukadownload fonts na kuzinstall katika kompyuta yako. Pia nimekuwekea fonts ambazo ni favorites kwangu, ambazo huwa napenda kuzitumia mara kwa mara katika project zangu. Pia nimekuwekea na fonts zingine. Kwa hiyo ukibonyeza link hapo chini kwenye description, utapata itakudirect kwenda katika sehemu ya kudownload hizo fonts ambazo nimekuwekea kama tips au kama gift kwa ajili yako.